kundi maru mari. Eka la huna uta wanga nae. Wamere na hika kumoti uo. Waku vene mungu kuwa umuro. Kuhiye waka umani wanguo. Kuna karanda ijoni barofi. Yetu zunangumba. Ania tushanupe. Makunguru bongera. Nina chihari kumuro. Nae mwana kusa pali? Ni nye kule mwana ikata? Kata kidogo. Yenguo. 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 Apana ta. Ah, iko na siku siku nani yo. Yenguo. Yenguo. Come si può telecharger io te ne vanno a